Watu wangu mara nyingine ni mshaba Marekani, na leo nilikuwa by the way nilikuwa nataka kuongelea topic wazazi mkuu, mnaangalia watoto wenyu, mnajua ni aje, mnajua wanakuwa bullied kwa American schools vio venye wanaoge accent, alafu mnaelewa huku America kuna hizo cliques zinakuaga, oh kama mtoto avali hoodie ana discriminate na wengine paka police wanakaa garage. Hawa watoto wengine wanaangalia kwenye mtoto wako wanakaa, alafu unajua watoto wengi wa Kenya wanakuwa very very behaved. So wazazi watoto wenyu wanakuwa wanasubuliwa na watoto wengi shuleni, sana sana watoto wa America wanasubua watoto wengine watoto wenyu. So lazima mjuage nini mambo zinaendelea na watoto wenyu, maisha watoto wenyu. Na nyinyi wazazi saa zote mnafanya madabos nini, mnadhani ati kupata pesa kununulia watoto Jordan. Lazima ujue ni aje, ujue ni nini inaendelea kwa maisha ya mtoto wako. Mtoto akitoka shule unamsaidia kufanya homework, hawa watoto wanakuja wanakaa kwa bedroom, hata mkuragi dinner nao amutakagi, mnaishi ni kama strangers na watoto wako. Yes, waabimu kuwe friends na watoto wako, lakini lazima ujue kuangalia watoto wako, unajua ni nini na go on. Kumekuwa na cases nyingi za watoto wa Kenya wako very depressed. Juu pia nyinyi wazazi wa Kenya mko na ile mentality mna force watoto. Kama mtoto masomo haigii, usimwambie ni mjiga kama mama yake. Unajua wazee wengi mmezoea kuambia watoto ni wajiga kama mama yao. Watoto wa Kenya wakuagi kama jiga kama mama zao. Na nyinyi mababa ndio mnaambiaga hivyo. Kama mtoto ni mjaja kama baba yake. Kama ni mjiga kama mama yake. Usikuwa unaambia mtoto hivyo. Alafu wa watoto kuna wengine masomo haigi. So mtoto kama masomo haigi, acha kumforce. Huku ni America, anaweza kuwa musician, anaweza kuwa ballerina nini, na sisi ile ballerina sisemi ile zile club za watu wazina, pana na sanmanisha ballerina ile professional ya kudance. So wazazi muangalia watoto wenyu wanakuwa bullied juu wanaongea na accent. Muende shule mjue what is going on na watoto wenyu, na muwafundishe kuwa assertive, kuwa yani si ati ni kuwa vichwa gumu. Lakini huku ni America, ukinyamaza utakaliwa. Mtoto wako akinyamaza, huku kuna watoto vichwa gumu wanasikiza hizi rap music wanataka kuwa magangster. Fundisha watoto wako kuwa very very assertive, wanaji express, na mtu akijaribu kuwa bully wanawaambia wa back off. Lazima mnafundisha watoto wenyu kuwa assertive, msikue mnalea cowards kwa nyumba. Mnakaa nyuma kaa ni wazee, mnakaa with your son, unamwambia atoke kwa simu, mkuje mkule dinner pamoja. Juu nyinyi wazazi wa Kenya saa zingine hawa watoto wenyu mnataka yani ni kama strangers kwa nyumba. Take care watoto wenyu, jua ndio future yenyu, mjue what is going on. Hatutaki kusikia watoto wako depressed nini. Jua homework yao ile wanapewa shule, wasaidie waonyeshe vizuri. Take time ya kuwa na watoto wako, si eti ni saa zote kufanya madabu. Na ujui kaa watoto wenyu sana sana kuna issues wanapitia shule, na una check shule, unauliza, unataka kujua what is going on na dota yako na mtoto wako, kama ako na boyfriend ama na girlfriend, unachuguza, unajua ni aje. Na usiwakazia watoto wako na feelings. Kama mtoto wako miaka 18 hivi na ako na boyfriend ama girlfriend, waabie wawalete nyumbani mkule dina muoge, na muabie hizi mambo. Juu wazazi wa Kenya nyinyi jifanya kama mko conservative, hamtaki kuongea kuhusu sex na watoto wenyu. Mnaogopa nini? Mwabizi vitu zina happen. Cha kuambia watoto hapa ati wakikuuliza mamu nilitoka wapi, unaambia mli watoa soko. Soko gani hiyo America hata mimi nikanunue mtoto? Soko gani hiyo mtu akanunue mtoto? Wazazi wa Kenya, ogeni na watoto wenyu, mjue ni nini daendelea. Mara nyingine ni mshaba watu wago. Napenda sana.